Jambo mama ametuambia kama viongozi, na mimi ni mjumbe kule bunge. Na hiyo kitu nimeambiwa na mama yangu. Mama yangu bado wako lika yako. Ameniambia na ameniongelesha. These old women, they are very uncomfortable with us leaders. And yet we may behave sometimes, we are not behaving like leaders. Let me tell you, hii serikali wa mama na wazee waliyechagua kwa kupenda. Na they own it, mama yangu akiwa huko Kangema, huko kwa Banyajani Chai, huko ndani, he owns the president and the deputy president. Na waliamua kuwachagua kwa kuwapenda. Lakini ile hata nonsense inatoka kwa wetu viongozi, you are wondering, ni nani mulichagua? Juzi, somebody anakuja anaongea maneno ya impeachment. Mwingine juzi anaanza kusema serikali sisi wakulima wa majani chai, the president and the deputy walileta T-board ilete haki kuangalia vile KTDA na other practitioners wanaendesha majani chai. Wakaleta ule Cherugui, akaleta program ya kufuatilia pesa ya wakulima ya kahawa, ile inaitwa DSS, Direct Settlement System. Ati pesa ikilipwa huko inakuja kwa mkulima direct. Sisi viongozi ndio tunaenda kusema kuna corruption in those programs. How can and you are the one shouting on corruption? Si afadhali tungechukua hatua, si ndio? Kwa hivyo langu ni kusema ya kwamba mimi nimetoka all the interventions imejaribiwa kufanyika ya kuchange His Excellency the Deputy President. They are a fan of Dr. William Ruto. And I wish we can tell our people, just stop wherever. Wacha tushikane tuone vile tutaweka rais na deputy wafanya kazi tuweze kuruka 2027. Bwana DL, mimi nilianzana na president ikiwa 2008. I was a councillor and chairman of the council. The backyard. But the people about who will suffer a lot under the presidency ni sisi. Because we are talking the truth. Tunamwambia ukijaribu hiyo mambo ya kina Kidiki kubadilisha, ukijaribu hiyo mambo ya Ndindi, ukijaribu hiyo mambo ya whoever kubadilisha, wananchi wamekataa. That's the truth. Lakini ukisema hiyo ukweli, unarushwa nje. We will suffer. Na DL imefika hata kwetu. You are not going through serikali. Tukiomba, lakina Sudi, saidia ni tafadhali.